Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya anza siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Miamba. Na namshukuru Mungu kwamba leo ni siku ya pili ya maombi yetu ya kufunga. Na maombi haya ni ya kutafakari na kumshukuru Mungu tu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Jana tulikuwa tunalijadili hilo kwa mbali kidogo, kwamba kushukuru ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu. Ni agizo la Mungu. Anaposema shukuruni kwa kila jambo, hiyo kauli ni ya agizo, sio kwamba ni ya ombi ama ni option. No, ni agizo kwamba tushukuru kwa kila jambo. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba ninapitia magumu, ninashukuruje kwa kila jambo na wakati haya ninayoyapitia ni magumu? Maandiko yanasema shukuru kwa kila jambo. Tukisoma tena katika kitabu cha Waefeso sura hiyo ya 5 kuanzia ule mstari wa 15, taona habari, taendelea kushuka chini. Maandiko yanasema hivi, Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 15: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Sikiliza kwa makini kuanzia hapo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tusiwe wajinga, tuangalie mapenzi ya Bwana. Ni yapi hayo? Mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mstari wa 19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mstari wa 20. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Haya ni mambo ambayo muhimu. Anasema msio wajinga. Maandiko yanaeleza ya kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ukirudi huku unakuta anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Na huku anasema msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi gani hayo ya Mungu? Na mshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Kwa kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Na hiyo ni akili katika ulimwengu wa roho, kujua Mungu anataka nini. Shukuru kwa kila jambo. Na maandiko yanavyosema shukuru kwa kila jambo, unajua unaposhukuru ni moja ya kuingia kwenye vita. Yaani hata kama jambo gumu nalipitia ukasema Mungu nakushukuru, ushaingia kwenye vita hiyo. Tayari ni kombora umelitupa kwenye hilo jambo unalolipitia. Kwa sababu kushukuru kuna nguvu. Na ndio maana unaangalia mambo makubwa Yesu aliyoyafanya. Alishukuru. Maandiko yanasema akautoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Kwa hiyo kushukuru kuna kitu kwenye kushukuru. Kuna ongezeko kwenye kushukuru. Kuna namna fulani hivi shukrani imebeba mambo makubwa sana. Na nataka tu uelewe ya kwamba tunapoenda kumshukuru Mungu, tunatambua ya kwamba hili ni Bwana ametenda. Umeondoka, umefika kazini, unakaa kwenye kiti, unamwambia Bwana Yesu nakushukuru kwa maana umeniwezesha kuweza kufika kazini. Tayari umetambua nafasi ya Mungu kwa shukrani. Kwa unapoendelea kufanya kazi, ikifika saa 5 unaambia Bwana Yesu nakushukuru,
umeniwezesha mpaka sasa kufanya kazi. Asante Bwana Yesu. Tayari unathamini ya kwamba, unatambua ya kwamba ni neema. Yale mambo yanayotokea ni neema, sio kwa akili yako, ni neema. Kwa shukrani ni namna ya kumwambia Mungu ya kwamba hii ni neema, sio akili yangu. Unapoenda mahali umeonana na bosi wako, ama wewe ni bosi umeonana na wafanyakazi wako, mara baada ya kumaliza unasema asante Bwana Yesu kwa maana yote haya yametokea ni kwa neema yako. Asante Bwana Yesu. Unajua hata baya likitokea naambia Mungu nakushukuru kwa maana hata hili Baba wewe bado upo, mkono wako bado upo, nguvu zako bado zipo, unanitetea bado. Tayari ile shukrani inikombora katika ile jambo nalopitia. Ni kitu kimefanyika. Maandiko anasema tushukuru katika mambo yote, sio zuri tu, yote, kwa maana ya mabaya, hata aliyokatisha tamaa. Unaenda naambia Bwana Yesu ninakushukuru hata kwa hili, maana katika hili kuna jambo jema linaenda kusaliwa. Katika hili baya linaloonekana baya, ni ukweli mwanadamu, ninabeba umbo, ninabeba mwili, nina hisia, ninayaona mabaya mengi, yamkini nisiyaone mazuri, lakini katika hili baya lipo zuri linaenda kuzaliwa kwenye hili baya linaloonekana leo. Kwa hiyo tayari watu wengi wanapitia mambo mabaya, si kwa ajili ya waangamie. No, Mungu anakutengeneza tu, anakuimarisha tu, ili unapoenda mbele ya safari upate kuwa imara katika Kristo. Kwa hiyo yale mabaya yanapokuja usiache kushukuru, kwa sababu yanakuimarisha. Kuna mabaya yaliyokuja akaongeza nguvu yako ya maombi, kuna mabaya yaliyokuja akaongeza namna ya kumwamini Mungu, kuna mabaya aliyokuja akakufanya ukimbilie madhabahuni pa Bwana. Kuna wengine hata mpo kwenye madhabahu ya anza siku na Bwana kwa ajili ya mabaya fulani yaliyotokea katika hali ya kuhangaika, ukajikuta umeingia kwenye ibada za anza siku na Bwana, na lile baya lilivyoondoka hukuondoka, ukabaki tena kwenye ibada. Kwa hiyo Mungu alilipitishia baya ili ubaki ufike hapa. Kwa hiyo kila kitu tushukuru, lazima kushukuru kwa kila jambo. Mwambie Mungu nakushukuru hata katika hili, nakushukuru. Ndani ya kushukuru unarahisisha lile jambo unalopitia lipate kuondoka. Kuna nguvu katika kushukuru. Jana nikawa napokea shuhuda za baadhi ya watu walikuwa wanasema, mchungaji mmoja akaniambia, mchungaji, unajua ulivyotangaza huu mfungo ni kama nilikuwa sijauelewa na wala haukuwa na nguvu ndani yangu. Lakini ulivyoongea leo, jana yeye ananiambia, ulivyoongea leo vile ambavyo yalikutokea mambo na ukapona na Bwana ndo aliyekuponya, na mimi nimekumbuka kwangu. Akaniambia mimi nimepona kwenye ajali ya MV Nyerere iliyozama miaka michache iliyopita. Anasema kwamba nilikuwa na rafiki yangu akaniacha kwa sababu mimi nilikuwa nasubiria simu itengenezwe, na simu yule fundi akachelewa kutengeneza, ikabidi niachwe na ile boti. Nikaambia nitapanda ya jioni ili simu yangu itengenezwe nirudi na simu yangu ikiwa nzima. Kipindi amemaliza kuchukua simu yake, amekaa anasikia ile meli ambayo alitakiwa kupanda imezama, na rafiki yake pamoja na familia yake wote walikufa. Yeye akashangaa tu, lakini anamwambia, mchungaji, kiukweli sikushukuru. Leo ulivyoongea ndio nimeona kumbe kuna umuhimu, kumbe kuna mambo tukikaa tukianza kuyatafakari lazima tutapata nafasi ya kushukuru. Na ndio maana maelekezo yalikuwa anasema hivi, tunatafakari alafu baada ya hapo tunapata nafasi ya kushukuru. Mwingine tena akaniandikia message jana, akaniambia, mchungaji, kuna vitu nimeviona katika hii ibada ya kushukuru na hama ombi ya kushukuru. Akasema ya kwamba nilikuwa mtoto mdogo wa miaka midogo, akasema nilizama kwenye kisima cha maji. Nilivyozama kwenye kisima cha maji, urefu wangu haukuwa sawasawa na urefu wa kile kisima. Akachukuliwa mtu aende akaniokoe. Kipindi hicho ninaelea kwenye yale maji, yani yeye ni mfupi anaelea kwenye yale maji, na tunaelewa kabisa hakuna mtu anayeweza kuelea kwenye maji, kwa sababu mtu yeyote anapoingia kwenye maji kama hajashika kifaa kitakachomwezesha kuelea ni lazima azame. Lakini akasema nilielea kwenye maji mpaka yule mtu alivyoshuka, ni mrefu lakini alizama kabisa ili aweze kuniokoa, lakini mimi ninaelea kwenye maji. Hilo jambo akasema sikulielewa, watu walishangaa sana, lakini leo nimepata nafasi ya kukumbuka kwamba katika hili ninatakiwa nimshukuru Mungu.
Mimi sijajua katika mambo yako na maisha yako umepata nafasi gani ya kutafakari. Ukimuomba Roho Mtakatifu akusaidie, akupe nafasi ya kutafakari, alafu akukumbushe na akupitishe mahali ambapo unatakiwa kutafakari, utaona ya kwamba kumbe mfungo wa siku moja kwenye kushukuru ulikuwa utoshi. Huu mfungo wa siku mbili ndio unatosheleza. Kwa sababu gani? Yapo mambo mengi ambayo Roho wa Bwana atakukumbusha. Alikukumbusha jana ukashughulikia, na leo namsii Roho wa Bwana akakukumbusha mambo mengine mapya ya kuyashughulikia. Vile mambo ambayo, yale mambo ambayo Mungu alikuepusha, alikusaidia, akakutia nguvu. Kuna namna amkini uliingia kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini Mungu akakuokoa. Na Mungu akakuonyesha kwamba amekuokoa. Lakini amkini kwa kutokuelewa maandiko hukushukuru kwa viwango vile. Leo unaweza kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu na ninazidi kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu yaanza siku na Bwana. Mahali hapa tuna maelfu na maelfu ya watu, tuna shuhuda mbalimbali za watu wanaotufuatilia. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba watu wote ambao wamesimama katika madhabahu hii wanalo jambo la kusema. Kuna jambo Mungu amewasaidia. Kuna mtu mmoja kaniambia, kabla sijajiunga na madhabahu yaanza siku na Bwana na hizi ibada, kimsingi nilikuwa siombi, lakini kwa najiita Mkristo, nilikuwa ni mtu wa kukata tamaa sana. Aambia toka nimeanza kusikiliza ibada hizi, sio kawaida mimi. Aniambia kuna vitu vya ajabu sana vinaanza kutokea, speed ya ajabu inaanza kutokea ndani yangu, eti na mimi naamka hadi usiku kuomba. Kuna vitu hivyo mtu unavyoshuhudia, unamshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya. Lakini mimi kama mtumishi ninapata nguvu ya kumshukuru Mungu kwa vile alivyokufanyia. Ninamshukuru Mungu kwa yale mambo ya ajabu anayoyaachilia. Ninamshukuru Mungu kwa uponyaji. Watu wengi wanapokea uponyaji mahali hapa. Namna ambavyo Mungu anahuisha mioyo ya watu mahali hapa. Wengine wanakuja wakiwa wameloa, mioyo imeloa, wamekata tamaa. Mungu anawaamsha. Mioyo yao inapata nguvu tena. Si kitu cha kawaida. Na hatuwezi tukakichukulia kama ni kitu cha kawaida. Ni kwa neema ya Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako pia. Mungu amekufanya uwe baraka. Uwe baraka kwa madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu. Vipo vitu vingi sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya partners wa madhabahu hii, wa mlima wa maombi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yao. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kundi moja linaloitwa Wabeba Maono, wanaosimama pamoja nami katika kufanya kazi ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yao. Mimi binafsi nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, kiasi kwamba siku moja haitoshi. Ninahitaji siku nyingine. Ni ndio maana ikawa ni siku mbili. Nipate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa watu ambao wametoa sadaka mbalimbali toka tumeanza ujenzi wa mlima wa maombi mpaka leo tunaendelea. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaotoa mafungu yao ya kumi ambao yanaelekea kwenye mlima wa maombi kusaidia ujenzi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaotoa sadaka mbalimbali, sadaka za kujiunganisha na ibada, sadaka zote kwa pamoja zinapoenda kufanya kazi ya Mungu kwenye mlima. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwatuma hawa watu, kwa sababu kuna nyakati unapata uzito, unaona unapata uzito, lakini ile ni vita, kwa sababu umetumwa. Kwa mara nyingi Mungu huwa anainua watu, alafu shetani anaanza kupigana nao. Mtu mwingine anaweza kukaa na maelekezo kwamba peleka hii sadaka kwenye mlima wa maombi, akakaa nayo hata mwezi, lakini Mungu akampigania, akamshindia mpaka akaweza kuitoa ile sadaka. Hiyo vita wakati wewe unaendelea, mimi yamkini sielewi, lakini Mungu yeye anawatuma watu, lakini anahakikisha kila aliyetuma anafika. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo watu wanaokolewa. Roho za kichawi, nguvu za giza, malango ya kuzimu, hila za uharibifu, mapepo yamewaondoka watu. Watu wamepokea uponyaji, wametembea kwenye uhuru. Nikwambie kitu kimoja. Fahari kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kuona watu wako kwenye uhuru. Na fahari kubwa ya Mungu pia ni kuona watu wake wako kwenye uhuru. Kwa hiyo Mungu anapotutuma, fahari yetu ni kuona ya kwamba wewe umefunguliwa. Vile unavyonyanyuka na kusema Mungu tunakushukuru, unapotoa ushuhuda na kuelekeza shukrani zako kwa Mungu, mimi nafurahi ndani ya kwamba aliyenituma
Nililotumwa limezaa matunda na ona sifa zinaenda kwa Mungu aliyenituma. Kwa hiyo ni mambo ambayo ninayo nafasi ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya shuhuda mbalimbali ambazo umekuwa watu wakizitoa ama wewe umekuwa ukizitoa. Bado ninayo nafasi ya kumshukuru Mungu. Nina vingi vya kumshukuru Mungu. Hata wewe najua una vingi. Najua hata leo tunapoomba tunapomshukuru Mungu si kwa itoshi. Najua utaendelea. Fungo utaisha leo lakini utaendelea na maombi haya ya shukrani kwa sababu ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwa watu wake ambao ni sisi kwamba tushukuru kwa kila jambo. Mungu akubariki sana. Naomba nitamke neno la kukutia nguvu katika mfungo huu na katika hali hii ya shukrani. Roho Mtakatifu nakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia na umesema pamoja nasi e Bwana. Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya mfungo siku ya pili leo ya mfungo wetu wa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoyafanya na anayezidi kuyafanya. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili yako wewe ambao Mungu umefungua malango, umefungua milango kwa watoto wako na zaidi ya yote umeachilia miujiza, ishara na ajabu Mungu wetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kuatia nguvu watoto wako. Asante kwa kumetuwezesha kuwa na siku mbili za mfungo wa kushukuru. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutafakarishe mahali tunapopaswa kutafakari ili ndani yetu nguvu yako izaliwe na tuweze kukushukuru wewe kwa kila jambo na kwa mambo yote. Baba, ninaomba ukamtie nguvu kila moja moja akapate kusimama katika kushukrani, akapate kushukuru wewe na aone umuhimu wa kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ulinzi wako, ninaomba neema yako kwa watoto wako wanapoenda makazini wakati huu, wengine wanaenda kwenye biashara zao, wengine wako nyumbani. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.